wakachadi ni museleni kik. Mama mungare kiti ya nangi ka. Na we are ndo inambeza we mio. Aye ni mea ni fei moto ekin. No bongo. Aina kwa mna kwe yewo lange kiburi nga you loka akute zezio sobe vya ngale no no azi ya we mbesa. No ma'am. No na kwa tiwe niki. Hmm? Una kwa tiwe niki. Una kwa tiwe niki. Jina kwenye na kwa na niko kunanga kila mundu ene. Una kwa tiwe niki. Andwa me jika. Jika kunewe si mumu dhono nge we polisi. Na yuta badale geni ilo kukuma betenu geni mutahandike. Nga kita kukua yuna. Mamu na kiumana. Na nyawinyo. Ina kiumana. Nendo tangi, wo tangi. Ina kie. Ngali ako ninye mnipikuwa nimu. Na iwi ni enesa. Kamba kuina kwa rasisu. No, mangu nana ngia wadhi kazi yonka hii. Na ino mata vya ninye nena akune ngia wadhi ende na nene na une ngia indi. Kana kane kana ku. Nena une ngia kwa rasi ndi na une nga wadhi. Na yu na ikwa rasi tuwe tete. No songi ya mbola yesu o sanguma. Ni ukilazi anja kumakito nengai. Na yu wameze sabrano mbe wa mwenwe. Imeanda. We, wadhi wita wata? Nusungi ya mboya. Keda ametoa wimbo mpya inaitwa nusungi ya mboya. Wadhi usune moima ni museo. Anena kwete nduka akulu mangea ndo wadhi ni usune kini. Aye. Manene ya sindundu kumbini wa mitandao. Mezi ni ngutele mama kakitombiki ya ngea. Ina lasta ni matakye. Eh? Lakini mabu. Na kwe yota bazi Yesu waka makarnasia kwa niaba yako. Sao. Lakini wini enesa yu waende ya kuino yu. Eh. No tuwe kama ndo serious. Sao. Sawa. Nga ina adhimeke ni nga ina kutukili ya pema. Wenda jau kenge kumakula kwe. Kalite yako. Mwana kubo yari wana kalite yako. Yeta nukia ya nangikia yu noka nasia ambilia yu chui chao. Kwani ndo alama likaangalia abiria tena. Aini sasa imasijelekala nando. Kwanza nando katato likaangalieni yako ya wambu. We famous lakini ona kwa ini likaama tatu na ninyi mwenye. Yo tu ikaangalizi abiria kwani kwa mangoni na kwa mabia na nani. Yo wende ya kuambu we kazuka kila mtu na ikendo dike kwa ndai na moto. Indi loge ni vya wezi yenye no ni dinangale ngai ya nenga no sawa e mo nenga ni sawa. Ngai ya unenga mpaka Prado. When opposite ya maisha yuwe wenda kukiliwa ngai wenda ndepi. Wenda kuzeya ndi. Wadi kwa mangalizi ya biria toho yu di nakamota. Nungu yu wazi ya nwe mangalizi ya biria. Nungu yu wazi ya kwa mboye ni kwa te. Nungu ni yesu kulu we. Nungu ni yesu kulu. Nungu ni yesu kulu. Aya lazima utie biria. Lazi kujangu raisi. Yes. Ya katuwa ni ya pa TikTok. Aya nani amewafunza TikTok. TikTok. Sisi kara. Mataka kuonekana hapana msome mtie bidii kwa maisha mtie bidii kwa maisha utafika mahali mtarecognizewa tu na watu sawa sawa naweza kuja shuleni kwetu ni kwenye nikialikwa na mwalimu wenu kesho sawa kesho mwambie teacher aite haya sawa ambieni watu kwaheri.